Sijui sasa. Ndio mimi hapa naogelea maji ya bahari bila wasiwasi manake. Eh. Usilolijua bana ni kama usiku wa giza. Lakini leo naagiza kwamba nimekuza maji ya bahari. Wili kwenyewe ni kwenyewe sasa Lake Victoria huku. Ndio hivyo hivyo. Wale naweza sema hapa ni Mombasa lakini kaka hapa naona ni Lake Victoria. Na ndio tuko denye ndani. Kweli kweli. Sababu waambie wanakicheko wetu watakatifu. Ndio. Waambie kila kitu shwari na tunafanya mambo yani ya ajabu ajabu. Ndio hiyo sasa. Ndani tumekula samaki na pia mambo fresh kabisa. Eh. Yeah. Hiyo ni kweli kaka. Na wewe piga picha tukiwa tumesimama hapa juu. Kumani hatari. Ni hatari. Safi safi. Ah kweli. Yeah. Alafu sasa kaka. Niambie kaka. Nakuuliza sasa kwa sababu wewe mwenyewe ushaenda Mombasa. Uh-huh. Umetembea kwingi. Nimetembea kwingi hata tulikuwa Kigoma. Eh. Lakini bahari yenyewe ilikuwa imechafuka kidogo lakini eh. Mambo yalikuwa fresh kabisa. Eh kaka. Yeah. Nauliza hivi kaka. Uliza maswali. Vile sasa ulienda hata hii Nakuru hii. Nakuru Lake Nakuru. Eh. Naivasha tumekuwa kuwa. Eh. Kilinganisha na idadi wa samaki na flamingo ambazo tulizikuta kule. Eh. Ah naona ziwa hili sioni masamaki. Lakini ni sawa tu kwa sababu ndio mwanzo. Kaka alafu sasa ukilinganisha na Mombasa unaona hili ziwa liko aje? Ah hili ziwa kwa ufupi ama kwa urefu naona kwa ubana kidogo. Auendani kidogo lakini. Hii ni kidogo kuliko ya Mombasa hili. Yeah, so leta kidogo nikushikie manake leta hivyo hivyo. Kwa sababu brother kwa kazi ambayo unaifanya wewe yeah, kama mwenyewe unatangaza tu ya yeah, kabisa watu itabidi wametufahamu yeah. Manake tunazuru miji zote au ndio ndio tunaondoka ndio tunawaelezea hasa wenyewe ni Victoria. So na oda wetu hapo pale nyuma ama ni nahodha anajua hivyo waweza kuita watu gani naweza kuita oh nahodha naona analichemsha mfeli au meli lakini tuko ndani kabisa amaje brother kanaenda kuenda sini wana kicheko takatifu sema wana kicheko takatifu ndio hivyo hivyo sasa wewe uko kwa Lake Victoria eh hey. Sasa una ride na boat ndio hiyo hiyo ni poa bwana ah wao bwana eh nataka urudi tena tutarudi na wana kicheko takatifu ati wanasemaje matakatifu ndio hiyo hiyo sawa brother tuko pamoja kimoja tukikuja Nairobi naomba kila kitu shwari na tukiangalia hapo mbele tunaona feri ambayo inasongelea wana kicheko mkae macho na pia mkae timoni yani maido kujiangalia kwenyewe sasa ya Kisumu ya pamoja sana tukitembea mambo kama haya tunajionea Kigoma eh hey. Tena